kwa mambo ya bipartisan, mimi naambia vijana hivi ya kwamba wacha waongee. Najua kuna kitu wataleta ambao naitwa referendum. Wakileta waambie mama zao, baba zao, wake zao, nyanya zao, na watoto wao na bibi zao. Mahali imefika sisi kama wa Kenya tumekosa agenda. Sisi kama wa Kenya wenyewe sisi ndio tumekosa agenda. Sisi ndio tunaleta maskini hapa Kenya. Order Ken. Ken, order. Aya. Nasema hivi. Mimi nasema hivi kama speaker lenu. Ya kwamba unapata ya kwamba sahi kuna mtu ameruhusa ya kwamba kwa mbona wanarika hawajawakilishwa kule Bomas. Sisi wenyewe kama wanarika, sisi wenyewe kama vijana tumekosa idea. Ya kwamba kama mtu kama Babu Owino amenyimwa kukua kwa bipartisan kwa sababu gani? Maslahi ya Babu ni kutatia vijana. Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali miaka 28. Yeye ni mbunge, minister na deputy president. Ni nini ametufanyia sisi kama wa Kenya? Pia kwa mambo ya bipartisan, mimi naambia vijana hivi ya kwamba wacha waongee. Najua kuna kitu wataleta ambao naitwa referendum. Wakileta waambie mama zao, baba zao, wake zao, nyanya zao, na watoto wao na bibi zao waende wapigie kura ya referendum. Sio sisi. Sasa wanakula 106 million. Hiyo ni pesa yetu. Ambayo ni chajabu tena inauma zaidi ya kwamba Mr. Kalonzo Musyoka anataka kuwa rais. Rais ya kukaa kwa kiti kunegotiate na wenye wale waibia. Una negotiate na mtu alikuibia. Uta negotiate na yeye aje? Kwa sasa hivi ni sisi ndio tuliumia. Ukiangalia wenye wanakaa kwa bipartisan hakuna mtoto hata mtoto yao mmoja. Wala relative yao mmoja ambaye alipoteza maisha yao. Ni sisi tulipoteza maisha yetu. Na ndipozi tukikuja kwa bunge inafaa ustick kwa mada ambayo inakuambia wewe kama mwananchi ni nini unataka kwa siasa. Na kama wewe ni bandera fuata pepo utaumia miaka 2000 yenye kuja. Si wadanganyi. Italetwa maandamano, wewe ndio mtu wa kwanza kukimbia maandamano. Saa ya keki umewekwa kando. Hii tungeanza mapenga kupiga kelele kwa mambo ya bipartisan, tungepata keki yetu. Kuna wala watu wamesoma, nimesikia mwingine akisema hapa ati sisi hatujasoma. Yeye kama hajasoma aende aambie mama yake mpeleke shule. Aende aambie mama yake mrudishe shule baada ya kuna miaka, kama kuna miaka 30 baada anaweza soma. Uwezi kuja kutuambia kwa bunge ya kwamba kazi yetu ni kurusha mawe. Tumesoma na tuko na idea ya kufanya Kenya songe mbele. Nafikiri agenda number 1 kwa maandamano sabe funguliwe. Pili, gharama ya maisha. Tatu, ukosefu ya ajira katika nchi yetu ya Kenya. Mambo ya afya katika public hospital. Mambo ya ajira katika nchi yetu. Na mambo ya elimu, sana sana utapata hao viongozi hakuna mtoto wao wala hata mdogo hata mbada somea katika public school. Ni private school. Ndipozo unapata wanaweka kila mara committee. Na hizo committee ni ya kukula pesa yetu. Wewe ujifikirie Kalonzo na Musyoka na nani? Chungwa. Kila city wanatoka na 50,000. Baada ya mwezi mbili ama mwezi tatu wametengeneza pesa ngapi? Alafu wewe unakuja kuniambia una support bipartisan. Bipartisan ni ujinga tena kumbavu. Kama mtu aweze iba kura, tafadhali usizimame rais. Naambia free. Ndipoza mimi naamini Babu Owino. Come 2032. Hata mimi na yeye na mke wake akimpigia kura tutamtangaza Babu Owino kama rais. Na hiyo ndio reality. My friend, soma Biblia. Hakuna demokrasi kwa Mungu. Sasa Kenya yetu ndio itakuwa demokrasi. Wewe unatuambia demokrasi. Kitu tunataka hapa ni freedom peke yake. Lakini mambo ya demokrasia hakuna. Kura inaibiwa. Saa hii Akombe alitudanganya 2017 aka fly akaenda. Akaandikwa na UN. Akifika huko anasema kwamba Raila Odinga alishinda. Ilitusaidia na nini? Uhuru alimaliza tama hakumaliza. Saa hii pia mwingine sile queen yao. Wao wenyewe ndio walichagua. Cherera kuna Ruta ku support Cherera kuchaguliwa. Walionyolewa bila maji ndio wali support Cherera. Huyu Cherera moja alikuwa anafanya county kama maeneo ya Mombasa. Serikali ya Ali Hassan Joho. Akapandizwa juu akaletwa kwa IBC. Kwa manufaa ya wao. Walionyolewa tafadhali. Kuleni mali yenu polepole na mali yetu. Lakini kam kwa referendum, ambia mama yako na bibi yako na mtoto wako akupigie referendum. Mumetobeba mama muda mrefu. Kama mtu amaliza kwa bipartisan,
tunawangoja hapa chini. Tuko na vijana. Afadhali hata kama elewi kizungu, aende aongee Kiswahili kwa sababu anajua ile kini shida yenu kutuko nayo. Shida ya Kenya na ukosefu ya ajira, hii ni kitu ya kwanza. Pili, mambo ya ukabila. Tatu, ubinafsi ya wanasiasa. Hizo ndio Kenya tukula hapa. Ubinafsi ya mwanasiasa. So mimi nashauri wenye wanakaa kwa bipartisan ya kwamba sisi tuko na nyinyi. Na mambo ya IBC, weka IBC kwa mama yako, ndugu yako, mtoto wako. Weka hadi 2032. Kama 2032 ndio unajua kwamba hata mama yako kwa chairman ya IBC, hata kutangaza. Kura inaibiwa, unataka kutuambia wewe ni mtakatifu. Mtakatifu anakaa na Mungu mbinguni si hapa duniani. Sisi kwani watenda dhambi? Kama kuna mwanadamu ambaye alikuwa mtakatifu na aibu peke yake, ndiye ale hata mke yake alimwambia kufuru Mungu wako ukufe. Akakataa akasema wewe ni mmoja wa mwanamke mkumbafu. So wenye wanataka pia IBC watengenezwe wao pia na wakumbafu. Iba kura kwa president, kama utaki kanyaga kubwa kubwa, waje Ruto kae miaka 10. Tungoje 2032 turudi na yeye na Babu Owino. Come 2032. Babu Owino na Ole Damo Lekina kama running mate yako, Ole Damo running mate. Na Simbaraki ni chief agent ya Babu Owino. My friend, usipopiga kura kwa kusitu watatangaza Babu Owino kama president. Hiyo ndio njia tunapata. Ni nini unataka demokrasi? Ndio demokrasi hakuna hapa Kenya. Trump si aliiba. America si alikuwa rais. Kwa sababu gani? Wao wajinga wazungu ndio wanatuambia demokrasi tupewe wanawake wa chance hapa Kenya. Wao ukienda huko walimuibia kwa sababu ule mwanamke alikuwa mwanamke kwa mwanaume. Ndio maana Trump aingia kwa sababu hataki mwanamke. Wewe ukikuja hapa Afrika wanataka kumanipulate kama ni demokrasi. My friend, watu wazimio include mimi, kama tujajipanga saa 12 Ruto ametunyoa na bila maji. Hiyo ni reality. Bado nakaa kwa bipartisan, Ruto anatengeneza chama yake. Unakaa kwa bipartisan, yeye anatengeneza route ya chama yake kwa mashinani. Unakaa kwa bipartisan, ikifika 2026 ndio unataka kujipanga. Muizi unadili naye bila yeye ni muizi. Ndio maana nimekwambia da William Ruto ni Babu Owino, Simbaraki, Ole Damo Lekina, hao wengine ni others. Ati maandamano, utaandamana hadi Yesu rudi, lakini hautakuwa president. Hiyo ndio the reality. 2007 tuliandamana, tulipata prime minister. 2013 tukaandamana 0-17 handshake. Baba yangu Uhuru Kenyatta kapika 10 clean. Tukakuja 2022. Tumenyolewa bila maji. Lazima ujue kama Ruto ni president, ambie Ruto tekeleza haya ndio manifesto yako. Waje kutuambia pusi. Hiyo ndio maandamano tunafaa kufanya. Tumwambie Ruto jibika kwa kazi yako. Ulisema ni bottom up, maisha mwananchi lazima ikue iboreshwe. Afya yetu iboreshwe. Elimu iboreshwe. Biashara inawiri. Hiyo ndio maandamano mimi na wewe nafaa kufanya. Lakini ukifanya maandamano ya mirengo, maandamano ya vyema, maandamano ya ukoo, my friend, utakuwa maskini. Ruto atafanya 10 aende, mtataka kuwa tajiri wewe ukuwe maskini hoe hai. So jipanga kama Mkenya. Na poleni wana UDA, sisi tuko mteja. Atufanye tena maandamano. Pambani na alienu kabisa. Mimi naunga William Ruto, ongeza tax 50% wakule kwa mama yao pole pole. Asanteni sana. Amina.